Will be selected in the ongoing trials at Serani Grounds to form a Mombasa United football club. The two-day trial is being carried out by highly profiled coaches in the country. Players, I think ilianza mashinani from the world level. Wakaja from sub-county, wakatu producea 25 players from each, from six sub-counties. Matumaini yetu ni kwa hizi teams zitafika paka Premier League. Na mimi natamaa na naimani kwa hizi team tutazisukuma mpaka zitacheza Dubai, zitacheza East Africa nzima, zitatuwakilisha Mombasa kwa uzuri. Let's look at what's happening the